Boum! Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wa Komor. Usiku wa jana imesajira fanya ila tide mesaji ya heze suji ya kufanya cha ila suji ya kayurjo. Sho usiku wa leo do usiku wa heze mesaji za kwa kanga mina suji nzima. Badale ya mbili pasuga mina ngozi nji nanzo nzifanya leo. Ikao ye suji nzima iyo. Yo suji ikao ranzo ngozi manadamu. Partage le direct. Manadamu ikao ya exagere. Ya puwa maha, ya lula mrumshe, ya bangwa nzo mrumshahe, ya sihayabo, ya tire mrumshahe, fotola hawazi, ya rengale fotola, ya lipibleo, ya lipibleo, ya lirea mzadzahe manamshe, banda deja, katsutahe mzade, hato mzade hondani. Watukufu nampartaje ye direct, nampartaje ye mesaj, hata waje wangu walu insulte comme d'habitude, ikao, Hasonsi pia, haini mwanadamu gedhwa maana. Haini mwanadamu gedhwa maana. Waalaikum salam mama Nael. Oui, bonjour Zaza Chazna. Partagez le direct. Y mesaji nou. Rifanye nam na hati mwanam shohaku. Ikawe mwanam shohaku woy. Haukaya, yesu jeni ambu bana basa. Gamjodo habye mesaji. Yeke mwini ikao do ya nambia. Ya nele za setabu za. Ya afishi mwanadamu badi mwanadamu wa mafishi. Watukufu. Yode mesaji kao ya leo yonzimo. Gejo ukabadala ya mesaji mbili. Waalaikum salamu muhundarad. Bonjour Ahmad Amonisa. Gambaki nijibuze salamu. Ili. Rimambie ni realite ni verite. Yaho wanadamu ikao. Kwa tina hata mbao binadamu. Ikao ngwambu kwa wanadamu. Na bala zankili zao nezefikira zao. Kwa ti wanadamu. Waalaikum salam Lukman. Watukufu. Yode suje ikao gamu jenjeni ambiva. Dambie mwanamisho hangu ikao. Havunzuye pisi yae. Hasibabu uona haya. Hafunzuye pisi yae. Hasibabu mwanamme ngu intimide. Halawa harmere zo sosyo. Gudongo njia wakatata wakati. Hasibabu de mrumme ikao do ya mlola. Mrumme ikao. Gumpiblie dan le rezo. Mrumme ikao. Hamtirefoto la hawazi. Ngazo jar detaye. Ruonese mwanadamu woyi. Rimnike makalima, rimrongoze, hauka juska metona, waalaikum salam sima wahilinami, gu deranje mwana mshohatu, nabo hamrejete, haba katumtsaha, hasingu msalise, juma mpibliye harme dunia. Waalaikum salam munisa musa. Watukufu wa jamalif, rahane janji ya harma ya mesajia hangu, lomambia ni hauka ya, Kabati wakati njwende atardo bloke warde yao. Auke kazi doa riparisa. E kazi doa nga riparisao. Shado umabia ni aukaya. Gamjo mwane sani suratsayi nye mwana mshe tsoi. Nzadze tsoi. Ikao hafanya mesaji spesialia hangu handea. Hantunu. Hanika makali mamai. Ikao yotisa wanami. Na mimi gamu aminu kazi mesaje za hangu. Je jame monte dans le live. De manque de respect au Maori. J'ai jamais monté dans le live où ni maqué ou à maure respect. Jamais. Wallahi na mnyezi mungu. Yonga mbiro shaga njo mwanesani ze suraza he mzadze woyi. Ikao ye mzadze woyi. Handeya hafanya live waka undeya. Hanjia hama viprive personel. Ikao handeya wakati ikao. Ekaido anza ni kemesha. Miude zuwani wajimisido hafiliha. Sheheli andeya ntina umdeya. Njajona nziro. Kosoma hitima. Ya mazari funfukare. Hema kalima ya nikaza. Wakati kamitido hafila ngoza hitima.
si des ziwa, ni mzadzwa 70 ans, si des zwa na redamu wenji njaporo hafili. Shawoyi, ya kansi arde ya unauri safi. J'ai jamais monté là de insulter les Maoris. Ni wa respecte, ni wanza, mwanzo wa zadza hangu. Jelika wa Maore wenji waone emakalima emzadze wa ikawa hakaundea, hande yangu hansafihi, wanipara wanambia ukaya manaha kuturamu, stahamili ukaneronku haukaya izo, izo mzadzola ya hamba, gamu amini ukakujajo parjuenda ya tauzambi, na izo kwenye jajo parjuenda ya tanzambi. Lodele kalman juanza nambia watokofu, ya ukaya izo mzadze woi, ya kansi ya kaunide ya ntina umdea, wallahi na mnyezi mungu. Ntina umdea, ntina umwesulte, ntina wakati njo make respe. Jelika wanado juwa ya ukaya, imakalima ya kaunde ya na untrate, njo juwa, njaparu vumba hitima, nsome hitima, nsome hitima, na wonga mjo ya ukaya hitima, na josoma wanademu pia wajona, na minjura gama zarifu mfukaru, wasome hitima he makalima mzazi maurewe ya kawiyamba. Tide ziwa ni alawia, tide ziwa ni wenji, mitido hafiliha, mitido intereseha, mitido kanata haja. Shai makalima kawiyamba, manada muduka doshelea, izu yamba udojo ukaya, mruna doka dhoma na hama kalima ma ya peo ya huamba, mitido make wa maure respe, mitido make mzazi maure respe. Shami wone sarango zarisa, jelika miusbuti tabu wangazja ukaya mtideye, da wa maure nguwa tabi haungwa sufreo, baada ya ntia haungyo sature, ishe swasha haungyo sature, narombe mnyezi mguze rongo zishange. Izo nizo mimi ni kuhamba, chaje jame monte dans le live, ni maki wa maure respe. Na wende watawe video, ikao mimi tulamu tirongo wa hauti zamba usiku na parohima vanu haudia wa maure. Jame, kabati wakati na parohima na dea maure. Jame, loti lele bumbo la hangu wa leti le malezi ya hangu. Shepo njo kwanza nambe, njajona nziro hosoma hitima pour la première fois. Nivumba ole kalima la hitima. Nireme mzadze woi hema kalima. Yani kao, yani kazao, he mesaji na ifanya jana. Na kaula umuze rongo zajiri, ya mesaji naifanya jana njade ya mru, njamenase mru, njaba makali mamai, shatsone saukaya zirisa. We mru wabidi unrongozi, shimastehi, hundungu, hundehe lwa kahanza, njajona nzuru hukabaike davasa, no para maturamu, wala maturamu yoni para wangaja josu utiahude. Ima kalima juna mbea ingababu mwana ha, se kumsa. Yedunia ini ingabu wa ingabu wima, maturamu gaja jiparu juna hata yahudeye, hatu juwa mba himida mnyezi mungu. Shano hamba wasome hitima hema kalima wandea. Wakaunika za wallahi na mnyezi mungu hitima ijowana. Hauke makalima wakaundea we mzadze maure wewe. Wallahi ema kalima yao kutina hata zima. La jofani hananami shase komsaa. Miti husamihi wallahi na mnyezi mungu. Gamridi nzambiva. Tisamihi ya mzadze wei ikawdu ya kaundea. Timsamihi hasibabu ya mnyezi mungu. Simsamiha ukaya yu mwanadamu havewa. Makalima menja kawiyamba. Kamombo mnyezi mge ukaya. Hema lezi na hundra ntina wakati na jomdea. Shaho mdea haanguka kama mdeyo. Iyo hitima. Yu na joi soma. Husoni mwa. Hauka heni ya ishiye mesaj. Hakaza dwa de reponsi ya turamu. Turamu kajahudea. Turamu kajali ya mru haka ulani nungu ikawo zafanyishiha. Ikawotu binadamu. Nuhu heyava nituwa nilema na mshemawa. Heze njema warenda wanaome wakomori kao la piparatu sikaru shukuria. Muhu heyava nituwa nilia ye mzadze maore. Ikao hazayamana hamloza na mgazije mgazjangu papi hendeza. Izo pia miuwa nilia. Huono ya ukaya ya objektifu yao. Nuhu heya ufanye mesaj. Mesaj ikao uniadrese mimi turamu. Dwa de reponse ya turamu. Uheyabo unide heli ujoka hanza, unisafi heli ujoka hanza, unike madzina heli ujoka hanza, wakati kawe madzina wanikayo, wallahi na mnyezi mungu, emana nihoba ninorongowa, miti mlevi juwa na wale wao, nikavuru bange, juwavura bange, njaparo pati zamru msirango kati nazalo, njaparo maki wangu respe. Uonokaya, ye objektifu yao, mzadzi amanda we, uheyabo unideye, unike makali maika unjaju subiti ni unike. Huzaya wana gamu aminikanga unawana. Bandega unawana kujakana hata mbao binadamu. Ya ukaya makalima anu niyamba anti makalima mema. Makalima ninde video yamba ukaya. Droit de réponse aturamu. Katina makalima ma yatu yamba. Yatu nrenda ukami inyama. Yanirenda sha. Wallahi na mnyezi mgu tiusamihi. Asbabu ya mnyezi mgu jabaa.
Abrudi nuhambia, wallahi na mnyezi mgu tiusami. Walanga mjojibi wa rudu ufanye vidote na unidei. Tiusami ya sababu ya mnyezi mgu. Na minti na wakati, njwede ataga mtongo tliyabanu wadzima wandea, walanse kalima, ikawo, vrema wetu binadamu. Shanga mamini ya ukaya kujabenza, wetu wanza hao. Na mwisho le kalima juu lambe ya. Voila, aspara watu wa plain tension vani. Babu wa mindawe nende na pare wanzuwa na wanga hija, wasifanya mufuma wawe nende nende na jivinge, na mwjoli hizi wa utu sukumudwa. Babu njo, ujo nunguwa ba na mgale wanzuwa na mgale wa maore, sauna shasha nsiki wa sinibu. Na mgale wanzuwa na wanga hija, sauna na mide na jivinga. Ha? Tukwa yeto jivinga andre, anada azungu hee. Asule mai wa tiramu wawe Abdalaja. Usonga parce que c'est pas ma mère. Ule mai wa tiramu. Ule mai wa tiramu. Kade mana ta tiramu ako jomrongole. Wami fenza kama watu marde wanyu na mnezo. Uhe vavo numbeni mapakenyu. Mana tukulishike ne kusta. Wami fenza kama watu marde wanyu uhe vavo. Wame tati mtu. Ojorongo wa rabuzi oke kontru na hadisizi. Ha? Wati ndia utadza uhu. Tindi ya utadza uho. Tindi ya utadza uho. Utawa wasili tali uwa isia vanuzi. Jeluko baki utungo tindi ya tufa. Madika sushukuria. Wa watawa ulawe pia parakuru wakana latini za shpolitiki. Guvernu mai usawa watawa ulawe. Havidu wapara watagi yao. Lewa inkamvente mumurarongwa haki zatu. Tu rends ou à rattraper, je fais un travail. Ou à virer le bois, l'autre la ma foutue, fait, à Jean. Il y a une vidéo, il y a 54 minutes. Pour m'insulter, pour me dénigrer. Chagam amini okaya, wallahi na mnyezi mgun, sina uhudea, sina uhumake respe, ima kalima waya ambati husamihi, hasubabu ya mnyezi mgu, haukaya mimi ho hujibu, do husoma hitima, na binga muhuremo, na binga muamini ya okaya. Ikaidu anza nisome hitima, kina ufanya mempa emwage jore ponde. Wallahi nga muamini mnyezi mgu mnye uneumba. Uke makalima ikawo wandea ye mzadzewe ya ndea. Ya kaunide ye mzadzewe. Wallahi na mnyezi mgu kena ufanya emu wa gejo ureponde. Auka nga muamini ya Kur'an, nga muamini mgu. Ikawo gidemane na mweti msami. Auka kaidu anza nipari mzadza tiramu. Ya tahima zarifu mfuka. Ya somehiti mahema kalime mzadzewe ya kaunamba. Ya kauyamba. Wala mimi njaparo haba hitima, njaparo vumba hitima. Ala uya ya unideya, waupia wa unideya. Shawo izo ya hamba. Wallahi na mnyezi mungu, wakati njo ujusa. Nabiga msomo hitima, ngejo ureponde memu emwa. Ngejo ureponde, gamu amini mnyezi mungu. Shawo Allahi ntina uisoma. Sha izo njo kwanza nuhambia hindi mzadze baraka. Nuka na maru kwamba imani. J'ai jamais manqué respect aux Maori. Il y a des moments où je fais un direct. Le direct que je fais, c'est pas une question que je généralise le Maori. Mon fanya message en gorin d'anaï, soit rongose. Wonokaya, a foudvaliaho, ou j'ai une insulte, ou rongose, oui daria, ou j'ai une dehe du jokahanza, ou nikemadina du jokahanza, shawallahi namnyezi mungu, si husami.
si usami haswabu ya Mwenyezi Mungu. Haukaya kutsubenza, ngawe agite, ngawe na usiu, hezi jilo mayote, izorjo womba, Mwenyezi Mungu ya hifadhe maore, Mwenyezi Mungu ya rengeze maore, Mwenyezi Mungu ya jane ye maore, iba sauhe hehaju janyora, wa maore wa lale ampe, wa juhe ampe, haini mjenu joka iho ya lale ampe, ya juhe ampe, yode duwa njoyi womba mituramu. Haini yeshe suwa shamaore shi evolue, shi avance, wake liberte, wake utukufu. Henu juenda maore ya juka ngamondo harumanti walo stabilite. Ngamondo harumanti walo unono. Ngamondo harumanti walo rahma. Izoni zoni womba umituramu. Neje jame monte la na manke respect o maore. Hunikazanrabo, hundea, helio wakahanza mzadze wewe. Wakati kao ngamu aminikanga wena wana, sha Mwenyezi Mungu na vukisho wanaho. Haukaya eyade ya mwana, eyade ya mwana, hauyade ya mwana mahe, zo ujo mkaushia. Uwanaho goma inosa. Uwanaho kwa jahuruma ujevanu unidei. Da hinti na umbeli yadu uwanaho wahunga ni problem no. Gamjo umbeli yadu wa Mwenyezi Mungu ya jaili ye uvone, uke tranquili ujue heli ya urongo wa. Haukaya kujanishia, wala kujashe vidangu pia jomba timakuwa maure respect. Yode mana ikao, ye mzadze woi. Ikao, gede na wazadze wenji yabu nga partajeo. Na uhadisi, hamba jao, mdeye jao. Wallahi na Mwenyezi Mungu. Haini ya amini Mwenyezi Mungu. Na haini ya amini Mungu wati mtovu. Gamrudinu hambi yabu mzadze baraka. Mwenyezi Mungu na husami. Wallahi na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu na husami. Bami mituramu, si husami hema kalima ikawu duwa kaunaba. Si husami hasobo Mwenyezi Mungu. Ekanga mrongo helinu. C'est parce que hulongua shinamna shaga mfanyo namna nholeze ukaya mikadongua maore mitsengeshe swasha maore contraire miwanza ni waombela dunwa ni ukonseye sha eponjo kwanza nuhambiye nga muhombelo dunwa Mwenyezi Mungu Jabbaru yarengeze ujaini ukanema kwamba imani yezido wakauna ndani makalima gam amini baike mzazangu mwenye uhuza ya haonema ye makalima kawyamba. Mzadzangu mwenye uhuza ya maturamu. Yone makalima kawu ya ba wallahi kaja juhudia. Maturamu kaja juhudia. Kontrari maturamu hajuhombe la duwa. Ya be ukaya Mwenyezi Mungu na husamihi. Baturamu wei mwana jamwana. Hundia. Wallahi na Mwenyezi Mungu amrudinu habi mzadze baraka. Si husamia sobu ya Mwenyezi Mungu. Walanga aminu kaya mika inge maore. Voka maure harongwa na ya miuzamba. Nana muambi wangazi jawarensi ema kalimamai. Haukaya maure ilifai. Ngerifai yo. Nirudunu hambe ya ukaya. Mitija Faransa haviza. Banda tija Faransa haviza. Gami Faransa ntimlevi jualuwa levi. Ntimvula bange jualuwa lebange. Mika vulumsi jualuwa umsi. Mitrankili gamu amini ya ukaya. Kavati wanada majesu utiambi ukaya tulamu weja weja weja. Tuusamia sababu ya Mwenyezi Mungu zibaraka. Na munga muamini kahaina mwanadamu yaishe makalima kaundea. Yatika ne usiunawe ya humbele duwa. Haukaya, humbele na duwa se très important. Gamu humbele duwa heze baraka za mguna mtume, rane janjaru mesuje hangu. Gamu humo bu Mwenyezi Mungu Jabbaru kau duwa ni umba. Ye mzadze maure wa ikau ngeva ngunde. Ya Rabbi msami. Wallahi na Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi msami. Basi wanadamu rehea na makosa. Mruju wa urongo wa hahavabu. Mruju wa urongo wa hausiu. Na vala mru katubenza. Ye mzadzoe katubenza. Gena usiu hezi jilo mayote. Gena usiu hezi tambu jilo mayote. Gena usiu hovayu ulio mayote. Gena usiu banda mayoti. Ngabo problemu shihu na jana zijilo. Yode mana ya nilea. Kajaisha direkti hangu ya jwaba gunrongozo. Shahanjia, handeya, handeya, hansafihi, hanikamaji na ikao, kabati mkomori mzima harme komori, rangumoro ni nazaliwa, gerabe hunu Faransa, ya josu kutambe tulamu, riparo huo na hupati za mrumsi, riparo huo na hulewe, kabati ujohuja. Gamuhumbele duwa hezi baka za mguna mkune, Mwenyezi Mungu ya husamihi, makalima ikao duwa ya hamba, mimiti husamihi haswabu ya Mwenyezi Mungu, heli wandeya, wantuna, wanika makalima, wanika sufambi. Wallahi na Mwenyezi Mungu wa mjoka tuwenzaho. Gawana usumwenji. Tusamihi.
Naminga mjua jibu wadu fanya video ya saya. Uni insulte. Uni deye. Pasunga muaminu kaya. Ye mwenye jabu mnyezi mgu. Shao njo mwombe mnyezi mgu jabari ya husamihi. Ya hunike mbangu kwamba imani. Ujue heli ya urongowa. Ujue heli ya wamba kalima. Bahunurija ngarjo ulawa. Ne video inu. Ne video iyo. Rohifa ngazijo baki Facebook. Wanwado ziona. Yedimana njuka zanu hambe wallahi na mnyezi mgu. Si husamihi ya sababu ya mnyezi mgu. Walantina wakati njuka uparjo da tanhude yebu mzadze wewe. Si husamihi na miga mumbu mnyezi mgu. Ya jaili hoha nzahi robba la alamina. Welewe ya ukaya. Hodea na upashe utsinjima. Walaikum islamu mahabati la maugezi. Hata mpaka de abu gamjoro msuji hangu. Sha. Heni ya ishiye mesajinu kedu anzani bulepia. Safe vrema malo kere. Izu ya kaunde haukaya hamba droit de réponse à Turam. Tu peux faire droit de réponse à Turam. Si Turam, il est là en train d'insulter les Maoris. J'ai jamais manqué de respect les Maoris. Si j'ai lancé un message à une Maorise ou un Maoré, c'est pas une question que j'ai généralisée. Du coup, faut gagner en direct, t'es demandé à occuper, au cas où on y part. Ok. Ouais, du coup, faut. Simsamihi aswabu mnyezi mgu Allahi na mnyezi mgu timsamihi imzadze maure woi ya kaunilea. Simsamihi aswabu mnyezi mgu. Na minga amini ya ukaya horoni hangu kavati hata mnaranki ni choka yonzi. Osumai timsamihi. Chasa mfira plezire kafanya tena hadondea hadondea. Ni ati generalize wa komoli. Ni ati de yowanzuani. Ni ati de wangazija. Ni ati de yemasiwa. Na tundunga mimi yandeye. Yanrende ukaya midi saki de frapuyahi. Sha wallahi timsamihi. Sha mambu mnyezi mgu. Mnyezi mgu jabari ya hunike hikma na imani udojo kaya yoti njema hude ya mgu. Gerambe mwana mamu. Jomkini shaka kushidi wanzaya shami mwana maha. Nibani hahemru maha usarifu. Haumi mwanashu hahemru maha. Watukufu gadaru mwesuji hatu batu kwa nzaru vile mbavi. Rambiwa mauru kaya ngaru manzaoni. Hasubabu ya mnyezi mgu. Lidiru mambieni ya ukaya. Rijohan zae maore ibasauhe, ovwayulawe, zetambuzilawe, ye maore ke tranquille, waki wanadamu wajoka masaj, ye maore ujo ujuha minwi, ya sirkule ne maore ha tranquilite. Ye maore ujo la wahazini, ya le rejeyo da honi ha tranquilite. Ye maore ha uye mgazija uye mdzwani. Merci beaucoup, ma petite chérie. Tu m'as dit que tu ram kawati mruhanzu. Il y a une fille qui même qui est là, qui est en train de commenter, elle est très amoureuse de moi. Chamiti Vayu, John Ronwa, Gina Okaya, je peux prendre une femme de, les enfants de quelqu'un, de partir. Non, jamais. Wallahi namnezimgu. Avec le respect, je respectais tout le monde. Si j'avais envie de me marier, j'aurais me marié depuis très longtemps. Chami mitsanza ni profite ma nadam. Miti sonene demu nwa jina wando wa lola wa maore wa lolo wa ngazija wa lolo wa nzwani wa mali wa profite wende zao. C'est pas mon truc. Si je suis là parce que je patiente pour trouver la bonne personne. La bonne personne, elle est là, elle est en train de commenter et mis le cœur. Parce qu'elle voit que je suis un homme juste et honnête. Watoukouf, longue vie aux Maori. Merci beaucoup Abdou Youssouf et longue vie à les mamans maoraises. Nyezi mgu jomnikani, imani ya nike, imani ya rengezi rozaro. Gamjo harumwe mesaji ya hangu ikawo, je vais monter le tasyan. Gamrongozo mjomba tsoi, mgazija. Ye mjomba mgazija we nge mayote. Hajaha lola mwana mshohaku ya janyumeni humayote. Ye mwana mshohaku wabada hamlola hamono hajibiwa. Habangu manzo. Bada habangu manzo, halole mwana mshoda na banumru mme uhambangu anzo mrumshe ya bonda wamona wajibiwa. Waalaikum salaam Fatou Abdou. Dabu wamona wajibiwa. Ulo très intéressé. Ok, merci beaucoup la mahabati maurise. J'ai bien entendu. Merci beaucoup ma soeur. Les commentaires, je ani wallahi kabat swakati njoka uparjodata ani ni bloquem. Jamais. Les gens peuvent venir de m'insulter. Les gens peuvent venir de dire ce qu'ils veulent. Sinon, vous répondez naï. Moi, j'ai jamais répondu mal par le mal. Et moi, naou la bande halolé, moi, n'aime chahat. Goudjoumoudon, n'aime n'a sa jour maillotte. Halolé, moi, n'aime chemgazi jaola. Hede hadakide naïo hahe.
Banda deja nge degutao. Hawkawa ujiroa hatu suwana ume wa Komori. Gojo na manamshe bada gaona bezo wanza ulale na ye. Gojo nunga d'une manière ya hadza ambe godo wa mlole. E manadamu wa ihalole manamshe haka. Yuhu mayoti. Bada hamlola. Hakade na ye. Ou Ibrahim Alishaywa. Bonjour. Bada hamlola. Hakade na ye. Ikamu gona mausiku. Bada la hende na udekuraje. Bonjour kokosi mama. Bada hende na udekuraje ha. Emrumsha hae. Halala haka hawazi, ye mlume hasi ya buha mtilefoto la hawazi bade mlumshe katujua. Walanda abo deja sa change fikira. Chaga mjwabi mwana mshanguwe. Ma jem pa afiche le jan. Heni mlumjo haba mesaji ya. Au kawan la pripara, wana da mwanjo anzo nifanyize mesaji za hao. O hanza ni vumbo wangu. Shahe shari ya shahango. Ni malezi mina nikiwa. Mitanza ni vumbo mrudzina, mitanza ni vumbo mji. C'est ma bouche qui parle. Si tu veux parler, Gwanzo denonce mbrudzina, mbruna heye ye yarongowe. E bwana ola, mbrumsha hae, banda hende, na udekuraji ha, ou je sais pas, mbrumsha ha kondani halala, c'est normal. Mbrumsha ulo hondani hae. Mbrumsha ulo dani hae. Ne mbrumma hae. Gujo vayanguo ka halala wikandajo. Gujo tsuwazenguo ya ke alezi. Et mon adamu hasiabo hamtire foto la hawazi mrumshe kajajua. Bada hamtire foto la hawazi, hatu mrumshe hodahoni, bada hadekuraji habantu huta. Bada mgujono kange na mnasejua. Ola manamshe, hajihunru habye mrumeza jirihunru, habatola hondeza mtu huta. Ola manamshe gajakana shua, helangaria uwanduizahe wa mkubali. Ola mwanamme hasi ya wala foto la hawazi ya tile mwanamsho haku halibeshi ya mzadzahi mwanamshi. Gamona urombiyo. Gamona urombiyo. Subhanallah. Mwanamme hamandawe. Gawe mayote. Mgazija. Kutina mahaba. Nwanashwa. Sili sajim maore. Sili sajim gazija. Sili sajim zuwani. Sili sajimu mwali. Shau huka huja ulole. Uhunga namna ya utire mwan emru mshaha. Foto ikawa ntina ubenu waza surazaha. Tina ubenu waza surazaha mjubenu wale pale. Lele pale. N'importe quoi. Nyezi muna niki khatima. Njema. Nambi mwana mshuangu ukaya. Imanada mwai. Imanada mwai ngebidiyo nyinyi wewe umafishe. Rangu. Si ubenu li ale pale. Nyezi mgu ya hubalo. Nyezi muna liki khatima njema. Mwanada muhamadawe. Kutina hataroho. Na imani. Wajwaka we mwanamshe. Banihe mwanamshe haa. C'est pas normal. Umtire foto la hawazi. Ye mrumsha ho ya kekaji. Final mabada usa umtire le foto. Ulunge mrumsha ho da honi. Yende za. Use yabo. Ye mrumsha ho. Urengele foto la he la hawazi. Ubeshe mzaza he mwenye humzaya. Yawa wa krimineli bo jiru. Yawa ti mwanadamu. Wati mwanadamu. Gama bie mwana mshuanguwe. Gama bie mwana mshuanguwe. Na mkera adhini mnambiaoze dosye. Gama joka mimi tina uparufumba mrudzina. Ntina wafishe mru. Mru na tsone nziro. Huwa renge mwaname. Huke mwaname. Bale harengele foto la hemru mshaha. Halibeshi ya mzaza hemru mshe. Gama na upe uhamadu. Gama na upe uhamadu. Haridi hapa sangu dongo mpara yomena se mwanamshi hatakatina telefoni. Honipara yowazima telefoni hanipara. Honjarme kontia yo azima hapara. S'il vous plaît, ma soeur. Namda fiche. Haukanga mjo kaminti na wafiche. Gamlo din rogozele jindu nilini. Gamjo hafiche wakati kao. Yeke mafoto na waka deja ngu ya kwa mwerezo sosyo. Kutina nashwa hubo obo sinema. Kutina nashwa hu. Nyezi ngu ya puwe wana mabandi huma yoto wajwa hukoreje. Hauka watu binadamu. Anafugo dongo mpara wa menase. Waterorize mwanamshe. Wakati kwa mwanamshe wa ikajaka ujua kagumtira foto. Alafu unubi na damu. Tuwabi hamada zinu kazi tinu wanaume wa maura. Shadu wanaume mgazija. Tuwabi hamada zinu kunauna mwanaume maura ya zifa. Nisha mwanaume mgazija. Yuhu tuwabi ya hiri yu. Alafu kwa mwanaume mwanamshe hangu. Utiune zinu mwafishi. Wewe hamepajia.
Chepondu kwanza nwambi. Dans quelques jours. Eka kuja jitsaha. Eka upari manam shewo. Hum intimide. Hum dérange. Parce que gom menace. Gom dérange. Nzadzaha heya unele foto na imana heya wazi. Ya tundi ya hundabale ya mbeshe ya di mrumma hemana. Ya mrumma hemana ya mbeshe ya mzadzaha imana mshi. Gamono kawali uwa imana de mwapeo. Uwenji kwa chwabotura mafishe. Ya imana mshi na mafishe. Heli ya nipara ya neleza. Ya nabia. Na baga mfanyo mesaje. Comme d'habitude que je fais mes messages. Ya imana mshi na mafishe. Wa kumari wa mjuu. Eka hu mafishe. Zepaji pia nga sujo urenga. Hawa de harmaze paji zinwa jina bu mwana mshu hanga. Gabo paji zinji wa kwa do diskre. Gabo Mohamed Jalud. Nge yabo. Gabo kumwana mfo. Gwao yabo. Be haye mesajinu. Haule fotolinu. Ueleze paji zi wafishe mjomba we. Paske minti na wafishe. Yena tuif. Babi suwane de mwapeo. Le hongo ndo yuho. Maura hunde ujigalis. Hunde uho ujihadaya. Bahari nga wana saju. Udunge mwana mshu ha. Mkomoro. Mumsha hao wa mlona. Umtina foto la hawazi. Hauke mwanamshe kajaka ujua. Halala hondani haese normal. Dudani haine mrumme. Ulu ya ujua kawedi mwema de mumsha hao. Shahu walala ufanya foto. Finalma humtowa. Ulengema foto ulu sabaza mwane zososyo. Mintujua na de mwaluma yoti. Yema vayu kwa tulenga na de muhamada wanu wakuri jesabari. Yema vayu waluma yoti bidi watahe. Iwanada muwapeu wanu wakuri jesabari. Watsi wama innocent. Watsi wanade mwale tranquili. Na mtsa wanu wamade wanu mdu wabiha. Mdu wakorije. Mwambabu mwana mshuha gurejeze pisi ya. Utizime telefoni. Hauke mwana mshuha. Guzime telefoni. Hauka. Mwana menu wakati gumparo yu menasi. Gumparo yu mshangaza. Gumparo yu mdea. Gumparo yu habaga mjofanyaja. Bebu mwana mshuha gu s'il vous plaît. Benu wale foto la hele jindu nilinu. Hadisi hamada inu wallahi na mnyezi mungu. Rijuwao, rilambuwao, ya kuwa nedemwanu kwa tsuri ya mungu. Mruhamandu hameriti ya parise jifle, ya korijewa ze suraya hii denigrewa, hambulio. Kutuna kagona mwana mshaha, kutuna kagona mzadzaha. Sha ujuhe, ya mru mshaho ya lale, bende usau dekuraji hanae, gutu mwanza. Yemrumshi alali hawazi umtire foto finalma ulibeshe wanduzahi. Hende hata le foto sali tsabazi umahala ni honti pia. Le foto niki wanada mwanti pia. Nyezi muna niki khatima jema. Nyezi muna niki musomema. Zahu wanaume wangazija wakomori. Walu wajufumu. Watuna tamba mkomba ubinadamu. Watuna tamba mkomba usilamu. Alafuma na mshe webada katina makirtasi. Nge yuho ngu intimidewa. Ngu shangaziwa ni mjomba woyi. Ngu menasewa ni mjomba woyi. Haji hundu yeye. Zembio zahi zonzi pia. Uluge mwana mshi hamandu wo. Uji hundu ukejuma umenye harume dunia. Uluma fish harume Facebook yao. Anafumru hamanda wo kutuparisa. Mwana mshu angu. Ambio wanauma huwede wa mle. Ambio wanauma wakumori huwede wa mle. Ambio wanauma wakumori huwede wa mkorije. Parce que watu binadamu, watu usilamu. Gardi menya usu wanaume wa Komoro. Gardi sijini usu wanaume wa Komoro. Hawkana priparia hakusika rjinje mararendwa. Yekati generaliza utamba ya bu hata mimi. Na watu kakaminga mimi chafu. Chafu nzima yo la zonti pia ziolo. Shoo wainda uruwa runguzao. Owe mangwa jijuao. Ya bu karambye mjomba woi. Uwe mjomba wa pale. Uluna uranda wa ubale. Ikawo. Kutina hata roho. Mika tuba hati chaju kati hujifle. Changa wama yoti. Kudungu mwana mshibari katina kirtasi. Wawanga wana kirtasi. Intimide. Umpeshero. Umtuweze nguo. Ubeshe mzadza hae. Hezi barakaza mgu na mtume. Mungu ya jaili ya hupule mwana mshe. Ya jia hufanyezo hutile foto. Yali piblia insha Allah. Huhanza rabbal alamin. Wanu warende wanu. Wanu wanade muarenda. Kamkara tubeba nungasina nasho hatu. Kamkara tubeba nungasina adzadza hatu. Kamkara tubeba nungani na fami. Ungurungu kangurungu manamu angu manamishe. Umpibli hawazi.
urenge photo la photo ikao kajaka au courant ya ukango ufanye photo uli publie ngonzi kawo binadamu wo binadamu wotsu binadamu wo sera wo krim wo kafiru zo wafanya anafunga umayoti ngojono kaja wauja muhamada umri upasa juhula wallahi na mwenyezi mungu na juhula akawa tsu islam gibide manam so ya mpublie yam publié gamgudi no habie publié okatsidem amjumla ce message ne niki avertissement et wakati on jen publié mime kodi hango nika publié ni wamba il les échange je le kawen jwa tsoda kornami ngo na droit wabetura mudovumbua mitsi juvumbua akanga mdo njoka mweda ntsujwa kaburi ninga mvikoda na ngbahinga ntsujwa zindinda kaburi ni mituramu. Je demande ce message à Zanguzoka. Zohende avec le respect. Mais si tu salissemj, mais si tu salissemana de mon imbenoué. Quand tu joues à Zonjou condamné à Milo. Chemjouba ou Mgrim Batis. Hajomungua. Hongom titan singo. A quoi mon aide à moi peu. One one aide à moi tourne à Yokayangona na Shahao. Wazala na na Shahao. Wazala ni wazad. Shawabaki juma roho bina upeo. Ya renge mwanamshe, ya menye, ya siyahu ya msijini. Hukadonaye, humlola. Hakasaku deflapu yahu. Hukaulala naye, humgomjwezi ungoza. Finalma bada hudekuraje. Bada haba sakutumanza. Luhuja umsalise. Hata obeshe mzadza hile foto. Kamkala, mwanamshu angu mafishe. Mwame jali dunge yabu. Wuhata taze konta hindu katujwa wondo. Gabuze kumana fo nambehe le photo ba gabuze page gabuze elbet ngwa tjonga ngwa mpublie nambeshe wa jomba wa wa publie mjomba wo bo mane de mwa peu ala funga ndi ru habi e kaudo mt wo intimide wa mugo jomwa ngut fanya jao zia paso ga mhambio e katse de hata nanzen hu publie gabjo shi dali po wa komori wa luma yoto wa jwa ku korije wa hutuwa zengo wa hufungia na mamri wa hure menjeni hata. Ye kahundi hukontini. Gwe intimide mwana mshuhaka. Wemduka uhumlola. Le foto lo humtile mdumse kajajua. Ulibesha mzadzaha. Gwe lipartaje Facebook. Ye kahukontini wallahi na mnyezi mungu. Ye kahukontini wallahi na mnyezi mungu. Nga rijo ushida li lance message. Rile grupe. Wanruma yotu wahurenge wahufunge na mri. Wahuremenje ni hata. Wahufilme wahusise. Hawa zarmere za sosyo. Nga rudiru hamiye. Uti waneye. Au kango jonoka ya ngao mayoti tu fasse que tu veux. Ngao mayoti ngofanyo zo wanza. Wanudi wanada muamerite mavayu walu wa korije. Che mavayu wa kansi ngwa wao ona inosa. Ngwa wao uangrikao kwa ani kejabidi. La fumrumba hamandoi. Ya subuti. Ya fanyo usera. Na upeu. Utosuku binadamu. Woti usilamu. Wa upeu. Ya renge mrumshi ya mlola. Hishara shamguna mkrume. Ike mrumshe uo, hahunike zungo zahe, humone zungo zahe, gosputu renge zungo zahe umfilme umpiblie. Gosputu renge zungo zahe umfilme umpiblie. Urenge zungo zahe le foto na wazi uwele ye mzadzahe. Na mangale lukua malizo. Na mangale ke ye mzadze wa hajuka yaje. Ike wala la foto la tirola ni mrumga jina. La fanyo ni mrumga jina. Wallahi na mnyezi mungu. Njoshi la mrambu wa mjue, realite ne verite. Ya uka mzadza jufa hakrizi. Sha mzadze kajafa hakrizi. Banda hajua kalini foto la hemru mehe mwana hidi alifanyi mwana. Alafu kutina nasha. Zia gardiru hambi. Le foto lo. Siru hulibesha wanada mwenji. Hulibesha wanada mwenji. Alafu nga nuhambi yao. Eponju kanza nuhambi. Uti intimide mwana mshu wote. Hadisa nga mwabu mwana mshu hango. Kliye pisi ya hao. Si ese nupale hata nsupale sa kutia nlini. Si essaye ni hupari hata nsupari sa paske mwana mshu woyi. Ye mwana mme woyi ngudungu mshangaza na umena senda hata jundu hada ye pisi. Hala waha mwerezo. Ya boye unji ya dakika harongowa. Ye kasubuti ya baki harma panda inor doto. Paske mwana mme ngumparo yo menase. Hauka ngujono ukaya ngesuwe li mayote. Ngujono ukaya katina fami wajoshina wamani li mayote. Yode mane mjomba woi ya tungumpara yu intimide na umenase na umshangaza. Baibu mwana mshu hangu karadi mbe ukanabaraka. Uringele foto la mjomba woi ulipibli ya armepaj ya. Ya Facebook ya.
La plupart des gens qui ont été en public, ils ont été en public. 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 Ou décourager Hanaye, go jotina doum sanis, yati jonga manam me wasaya. C'est ça. You de fkila ou l'un yobajin. Et la fougam jonga majin ouan ou ake contre la tulam. But tu la yewa hing. Nim tsona na shohan. Nim tsona wadzad. N'tso respecto de zahan. C'est normal mdaba, but tu la yewa hing. But tu la yewa hing. But tu la zéou passa. Mouhamado yo normal. Yati le manam chef tu la wazi. Mouhum shahai. Yani beshim zazai manamshe. Ilim zazai manamshe romani kriz. Ilim zazai manamshe romani kriz. Hauka wenjwa hanyu gamjo katibdada yewe hindri. Hauka nidi wachafu. Sharamri jaba hatisha jindu. Ika ulilo delesi. Jichamfu. Mga mpari safasafas. Ya mfilme mga mga mamabe yontani. Ya mzibi sani kavukana holewa. Hauka si je suis là. Je suis là pour mes soeurs comoriennes et mes soeurs maoraises. Si je suis là pour mes mamas comoriennes et mes mamas maoraises. Je suis pas là pour les gens qui faisons du mal à nos soeurs. Bah, il m'a dit que je suis là pour mes soeurs comoriennes et mes vidéo ya hang. Gama bien mon ami Chohang. Et quand on a publié, voyez, harme pagia, n'a rien à voir nadamu. Wa publie et manada moi wa mjiwa wa mrenge wa ani wa mlave hauka wetsi manada mu we manada mu apeu comme tu je valorier wana shohak comme tu je valorier mrumshe yemrumshe shinu hindri wanudu asimbuha wandu alizayao watina mrumshe karna ukahero watina mrumshe karna uparojo kahero watina mrumshe karna uparojo kakonta. Wanudu wa rizaya. Wanudu wanza mahaba. Wanudu wanza amur. Nyu wanadamu jenyini. Nyu wanduika wata mtuna hata roho. Mtuna hata ubinadamu. Mtu ujwa kagani na nasho hanyo. Mtu ujwa kagani na zaza hanyo. Shajindu hamada wongo jyotu kanga umayoti. Tu va bien. Tu te kura kitwa. Babwala pale nandevu zinji. Nasura nkuhuru kensi abudu. Nabwala nguti. On a son goût comme de fikir en mémoire en gau. Comme de fikir en mémoire en gau. Mbouna tien shihar matambo hata tsuhunga sakala vay ou halirenge. Mbouna tien shihar matambo yabu hata yabu kaya gam tsongo lolo beke manamen tsumjua. Mbouna tien shihar matambo hata tsuhunga tsongo dena lole mzade ola ben tsumjua. Mbouna djouwe mdou gemri yam lole. Mbouna partage ya djouwe manada mungi wakati omriende. Nyezi mguna lpone shari, shahu wanada mwara di hama vampir. Watu ujue, ye valori ya mru mshe. Wanuara wafumvuku. Mru mshe hara wafumvuku. Harma dunia inu. Lefumvula maduduka wadu warizaya o. Lefumvula bilu wadu warijiviza o. Hawka katudu anashu wanu wanada mpia tujone di hama pede. Chamru mshe ngeye. Guhu satisfe. Guhu hanzo. Guhanzizo, guhupishio, guhunikoze mbezwe zaho. Guhunikoma na hahuzalia. Alafu jindu hamada linu. Katina hata imani. Katina roho. Katuye leo kawa tu binadamu. Yedara nge mrumshe ya mlola. Haziyo. Hesha rasha mguna mkrume. Ndiyase yabu ya mtilofoto la wazi. Yalibeshe mdadzahi mwanamshe. Yalibeshe mdadzahi mwanamshe. Yuhamba krim. Yabu kanzi mzadze wa ya rumani kriz. Shamyezi mungu haifadhe mzadze bada hajoka we mrumahi manahe duwa tirele foto. Kutina ontu hubaki na menasi. Teki, umanada muhiri, gamrudinu hambi. Haukaya, ngofikiru kaya mesaji ani izofanya au kuna urongoziwa. Gamrudinu hurongozi. Wakomori pia ngwajo hurambua. Wajo hujua omjiwa huwa hurenge wa hunike sanksya. Na miga mwambe bumana mshohangu. Yikale fotolinu kujaere yo wanadamu wako partaji wa partaji.
Ekale foto linu kujalisi sarimu konti ya huwa nedemu warenga. Utsini pari ba njuhu bloke. Utsini pari ba ganjuhu bloke. Watukufu, gamtowe ni meruha ni mri ya pari ya tsange fikira. Ema nedemu ibili ya fanyiwa. Emru mehamando imru mfanya. Ema na mehamando ya lula mrumshe. Ya wala la tire mrumsha hifoto la hawa zibo itlanda juba de mrumsha la langu repose. E mrumfanya. Ye mrumrenda. Bande harangele foto habesha mzaza he mrumsha. Ya one mwana hekange hawazi. Na wale foto ya litire de mrumme. Ya rengele foto ya litire harme pajia ya de publio ni kawangu. E mruhamando ye mrumfanya. Bwana shohangu. Ne mwambie kase titire kwa mba tiji ibu je sepaki. Ikangu komante. Si te un homme appelle dans mon numéro. Je te donne le numéro, ok? Si tu as des choses à dire, appelle. Si tu veux m'insulter, insulte-moi. Appelle-moi d'insulter. Si tu veux partager, appelle-moi de partager avec moi. Chakuna ou kanom na commentaire ou odode ou en bamafit, on y humilia ou d'ajos moutou bouate à nya. Ou si quoi tu joni ou na djao. Ou d'ajos moutou bouate na nya ou ame gonde. Parce que njou pouya nou pire. Chayabongo jode. Appelle en direct, am ton numéro. Wande makalma udeya udeye kangode. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Wakomar watukuf. Nampare. Outuki vun wafanyu animaname. Mgazija. Uloy wamayoti. Ya lula mwanamshe mkomori. Heshara shangu na mtume. Ya enshide ne mrumshe haa. Yende hata ya tile mrumshe fotola hawazi. Ya towe mrumshe hondani. Ya mrumshe ya lobonze. Ya sayabu ya rangale fotola. Ya lipiblio ya rangale fotola. Ya libeshe ya. Nzadzahi mwanamshe. Mumnike makalima. Haukanga muamini ya ukaya. Ya mwanadamu webidia hundrezi njuchuti makalima ya hangu. Haukau mwanadamu wapewu. Woti mwanadamu. Wohamba shetwani, wohamba shani, haukabidi ya tojoka ya eyala na namru tinkodo, yodi ya mwando, mtuala kankiba, yodi ya bili, mwanamshe osani mwanamshwa, yodi ya raru, mwanamshe osawa na mzadza, yodi yaani, mwanamshe osawa na mzadze mlezi, yodi ya tawu. Alo. Alo. Salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Quand allez-vous vous préparer à venir participer à mon sujet hier et madame Chirolo Maore. Mashallah. Rusilia. Madame Chirolo Maore va nous sentir bien casser la pêche à au tiram parce que nous avons coutu pas chez au chango à bosser quelli à hésirirao malapie nous avons pas harim à siri. Gosiri des familles zilones des nikonorizo. Chers os à jaler aux aïe madame Chirolo Maore. Ya volevo ino kujwe wojojusa ilo na miduwezu. Ya vunga ya bidwe wende wa mubise hukango mundu ye wana. Kwa wana ndi izo katina vuzo wania. Shaya olio yokaya ya wekite wewe upiblie le foto. Avo kutio antanje wewe. Na piblie yeye le foto. Paske mdu hamandu uo. Wati mdu otilwa sirini. Biasu. Mdu hamandu uo. Uo mdu ove nudwa. Semena sizahe izo zoti pieka kampi ya kuha mjende vema ilo anja mdani hadaya. Huku joshinda mrengero, ujumterorize hata ya rengero, ya mrengero haa. Sevre. Ntuju wa ijikupe, tiliti mpara, au kakajari laha, na mpare 07, 48, 45, 19, 33. Remakaliboshi, ruatu makaliboshi, hanimbugu jojopara, uile zazida, rekamu kwa nzuandeye, rekamu kwa mdugu jojo para, wangu wa ulibru wa pare lima na toni mero, haudone de konsey. Alo. Oui. Oui, wala ijikupe yu, wala fulima na upa. Ah, kaba tutapu. Donc, kahanzani mapie ukaya, avu olio yokaya ya chue, ya hunde wanu wa mundise, nge bidwe wendo wa mundise, wa mundu nge mziani, uwanu, alafu wanandi izondo, kaya kibliye yeye le foto ya utowe harumwe tanje wewe. Yeye, ekaha kansi ya wuhadori ndinde na sangu paro ye menas. Ujoshinda mtowe roho, paske
tuwa kuwone suwa la mayo kangu mrosha katujibi ya zayo mwone sokaya yenzuri njemba nani lila rione sani ya munda hivujo mterorize ya wata ya mtengero bien sûr masha Allah wakar shukuri yao masur wakar shukuri yao zedjuhili mnyezi muna ujazeye ae Nampare Harmo numéro 07 48 45 19 33. Rwajoka onde yango na droit apare. Wajoka onde critique yango na droit apare. Wajoka onde zobe insulte yango na droit apare. Omuhimu mbriya pare bani adone makalima ya hema namme. Ya lule mwanam shemgazija. Walui humayot. Ya tiremdu msha hefotola hawa zemdu msha tuka ujua. Ya sayabu ya tuemdu msha hondani. Ya mbaka tumtaha. Ya rengale fotola. Ya rere ya mzadze wa hema namse. Ya rengale foto. Ya li publio dan le rezo, ya soyabu ya mtimideo, na umdea, na ummenase, na umnika makalima maziro, ikao, ranzori mambie, emaname wo ya ukaya, karna umba nafas, haso emaname se mujo publio le foto, iyo miyadili mnika wo ya ukaya, se oblige ya publio le foto, lahahe yanike mru ya li publio. Finalima timpara, emaname se gamparo tena, weti mru ubaki haruma live. Weti mru ubaki. Tsanu timpara gamjo evite mtsirambue ye compte chanom para e manam che katujwa ubaki haruma ubaki andinyi akwe maname ngum intimide ngum paro yo menace na umshangaza ye pisia hai bloke baada henu akate maname ngum paro haruma nimero ombali na mbali juma umenace na umterrorize Gumparo sur Messenger ham menace manam chaka tsubaki en ligne yonjia en ligne kangwanzwa nrongozi yonjia en ligne kangwanzwa ni pare na biezi muhundao tsoitsin paravanu katsi en ligne doambia wa komoro watokofu nana wa maoro watokofu wanduna wa pare wala osima kalima wa encourage manam sohat wa behema kalima wa biele jingini linu likao katsujwa kangena na swahe haunge na mzadzahe shahabaki ngudereje manam she banhe manam swahe Ikao hasaham salise, harengele foto la wazilu. Haligarde, guniko wa wikao duyanzao, guniko wa halibesha mtazama na mshe, geyabo juma umenya moralma, na umenya fizikma, kumkwai mwanamshe, yake ani ya demoralizehe, yafe hakrizi. Yede mana juwa mbaka ya 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33 wanduna wa pare atanjwanza ola tijimna abdola na kaseti tsolo ya boudeyo na pare ya toze fikira zahe reka ngujoka unideya reka ngujoka unikorije na pare kai mwanamme ya jealous shati baka no konti yahe ya dovuza na message wa kibatani na mafiti na mwanamme yorongo za mwanamme shinrume yode mana zombi mwanamme shohako yeka honda taunjianli Gamjwantiza message na inoka hone message yangu. Subuti u active PCR. Na uka u active PCR. Subuti utliye connection ya. E maname ya hupara. Uldi umambe ya ukaya. Yelinda bango jojona dans le réseau social. Nyezi muna niki khatima njima na mwisoma mensha Allah. Nyezi mga rjende joka na her. Tujo kagaburi paru message. Lewe guanzu ya participe. Je sais pas. Shangar juanga lia. On va participer. Salam alaikum, Sadou. On va participer. On va participer à mon message. On va participer à mon message. On va participer à mon message. On va direct. Watukufu, le Tsaze Somaha, le Dilambia Okayanga Sivano, avec le respect, what's now insulte, what's now pamrusheo. Rimambie ni realite ni verite ya ukaya karna ujua rike hai rikanemuo emwanamshe mkomori ya pulasheo. Karna ujua rike hai rikanemuo emwanamshe maori ya pulasheo. Karna ujua rike hai rikanemuo si wakomori rirendane nai hautimbi ya nabi. Sepa normal. Wotsi ubinadamu. Mruhamando hii wande makrimineli wakanti uke bazia hao warungua na shohatu. Wa watsunjie, wafanyezo joka hanza, wa wasalise, haukaya banda hamlola, hamprofite, hamlie zungo zahe, le fotolo gwanzo ya sijini, imanamshi ya tingamrume ya jomlola. Yode mane ya tere manamshu waku foto ya lipiblio. Gabo tso kwa ma junior soldat junior, hamba haone le foto. Ya wama nama junior soldat junior, lipiblio wakumaru waone wamjue.
jamais sinon publié au Kaya. Depuis longtemps, j'aime pas publier les gens. J'aime parler avec le cœur, na sans froid. Il n'y a pas de problème, il n'y a pas. Salam alaikum. Il n'y a numéro de maure, il n'y a pas de problème. Muna jale kawai dola yandu gavani yansuna hata. Nyezi muna niki khatima jema risami hiba vrema gasar maha to alina hasar. Nyezi muna risami. Oisho mwana majunya rambaka nasubu itapibile le foto. Jokiru kage mayote. Halo? Assalamu alaikum. Allô? Oui, allô, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Oui. Wa alaikum assalam. Message ya basa uyo de ya jana de uidunga obaba nunga mi en direct. Nga mushile yo mwana matira. Yengo dungo message ndai de he mwana mshatrola le photo hao. Shieti tsaganya piaje aniema yema yani yema fixe wangu ajiju wao yabata mimi mwana mimi mkomo shaye muhingu jiju ya si utoritanga nya ukada si wa mavale kweli ashe njabadu wa mavale ashe njabadu wa mavale bafundi wangu Jibril ungena pale. Samba mjomba tse yulo na pali. Kuna usori tanga ya kwezi. Rongo wa mbabi mbaba utowe fikira ya wa propozi wa ishi ya mrongo. Wanoto kanzara ambi ukaidono wazivira una hivi. Ina ya mgumshe na mgumme shawadu tinto kwa kila neze nguwe kangwa manao. Bien sûr. De hilo mbaba. Wewa. Na wado kamba sita ramba hii baba nalujo uma na noti mpaka wangwati ya watu juwaze nungo zijiri yo sandabo tasi watanganya ukanda si wa mavale ashe sidanyo wa mavale sabade mjomba wa pale uwe ok mbaba maraba meji mafre watukufu mnyezi muna niki khatima jema ya jaini mwane msho haku. Message njwaza nubeshebo mwana msho hangu. Utikane hata harara hauka yuloneri dhiki ya Mwenyezi Mungu. Le kalboshi la mtola kawaho huo. Uwe izo yafanya karna haba zunga mwana msho ahi hauke mwana msho ahi kajamruma. Shanda ewa ye Mwenyezi Mungu gujopuwa mwana msho insha Allah. Ya mtira fotola hawazi ya jia lipartaje harma ya dunia. Hauka ya ngajoka ya uwe mwana damu wapeo. Uwe timrikao ujoka nge na mzadze haunge na mwana msho ahi. Auka haini mwanamme ujokange na mzadze kajajo subuti ya tsue mwanamshe zenguo. Haini mwanamme ujokange na mwanamshwahe kajajo subuti ya tsue mwanamshe zenguo. Na haini mwanamshe ujue valueli ya mrumshe, ukaya mrumshe wa imruma za maziza kajajo subuti ya tsue emrumshahe wo zenguo. Na inguo na ukaya ngumdeyo na umenase ya uka hamtsua zenguo gupible dans le réseau. Ili ya pwe mwanamsho woshewo, ili mwanamsho ya tunga mwanamme ya jomlola. Insha Allah unga wajubuha mwanamme ujomlola ya mwanesi ya ukaya, le foto ulipibli uha ukaba neke mwanamsho adifanya foto. Lujuhamba hapa mwa. Shemru media ya walala ya mfanya ya mtire le foto. Mwanamsho hangu wakazani nse le foto swabia no. Utina nse foto. Uwe, salamu alaikum tukufu. Alaikum salamu. Kwa uparati patisipe mbabi armwa. Masha Allah. Narushili ya mtukufu. Asipwe mwana matiramu wa mtambo kamura wa jukumu ilo nziro ngo somiso wengi. Merci. Asipwe nga wasa watu welewa. Shasi wasa ya wuko sire roha hazi nirija. Iforike nziri. Kaya ya urtahe ubeini rinjwe babari ya njiri. Masha Afkira mwese kumba wana wengi niti kumba wukungu hundo mapesa. Shafkira mwese malivo ya homo mwese kwa mnyozimu. Inshallah wasu. Kama mbose wetina wa mbose mfikirika wajuka wajiri zinji hunu. Shabuse wasa mwa tungoria wa yakabu. Ojo paro ojo denote na odenote ya hao. Odenote avec masehi. Kutu vumbu wa yemdu. Shehe ya fanya shitendo wa yemdu jijuka uwanda anize. Nungu nafanya zijulwa. Ya bukairi nizien tavanse.
Olewa. Na wawasaya watu haya wavumbwa wa ipatima wa ihadija no. Ipwashe wa yote ndema. Paskwe, abidu harumu silamu kana kerika ujujumu ya lkaba rana upwashe wa. Na wena mna ufanya mwafanyo kimastehi ya ukuwasaya wati. Yengeze ujumu hizo wadumani ya wafanya. Sasa. Mwani harumu kumba ya mwanamshe wa. Mwanamme wa. Mwanamme hamando hii, msujua ni mkalisi yeje. Sha wangu hamanda wangu. Mshahu nisi hawara mkana hawara mana nani harma kukira shambu mshe yu sange nani za jukumu pia nizobu hao yu titu wabu ya uka umrengi mshahu ambahu mlolo mwanda muislamu wabawa islamu mwambizu wa haki islamu mshahu ambe halala ufuweni urengi wade urengi telefona umpane foto usite Facebooku ano wote ubinadamu Timaste hiti ujisa, anjujo ni mkanifia hini, na zami dezole, chasujo na behini, paskwa wata ubinaga mkawuti. Ewa. Paskwa namba wei hawara ya hutorea. Ya hutorea, sisa. Ya hukaimwana mwana wa hutorea wa udea, ngewabe gumrade jize. Shambu mshuwamlio, le sherena mwana mtu, mesera baba islamu. Aa, butira, nimi sami mtaba andabo. Wallah. Mishasite pase. Nimi tite pase ya butiramu. Cha iba mruhamandu wei, iba kiezo uka awula, uka ya. Parce qu'il a fait un leo, on va se photo là, on se voit, on va se faire un monnaie. A des moins d'acquis, on a des hâtes à l'ambre pour le monde, à d'autres hommes, trois ans, voilà. Signons. Ah non, non, tu as un zéro, tu as un parce qu'on a dit, on a un zéro, ça, il y a un bahawa, rama, et des halos, on a vu les haro, et des aires, chambou, ça, ou pas de monnaie halal, et même on a fait clair, mais maintenant, on a fait pour lui, bah, il y a un. Bon, non, tu as un zéro, tu as un zéro, Bide wanani wanero hazini tijabano yifoni kenti. Mwagame manjini tukufu. Kato wana hangu wa sawarege yejo ya hoya. Boom. Boom. Kato wana uhibi. Mashallah. Kato wana wana uhibi tuwono. Haya watu hima uwa hino prepare mihono. Boom. Walize boom ya ho walizi. Mashallah. Wale wa boom. Mshulman haba yiku mbaya hoyo mbaba utikubali. Motira. Utikubali. No. Utikubali hanyi samanyo. Pasko wana mwalu hunu pia. Mwadu hunu porofite ya kuwafanyo. Na haba abu wambao. Utikubali. Parce que wajahun waja paso mwenje ne majia kure alo hunu bon wajiona wa wala ho juman sa leo kwa mungu wadi wazai hore nda wa mnyezimu unu in dunia inu mapiti dunia ni dunia shinu hinga rika da sina wanga mnyezimu wa watamari motuira ya latif motuira wadu waja wajili wadu wandrapu wa motuira mbra kakula ali embe na mbra hajaba angulo fruiti motuira ani waza Après mon passant, nous avons dit que Olewa, wanwalo grupu ikao ye mzima, o wailiwa unijua. Wanipara wanambia botula wanuka wa moto tuo, ye moto wo rimrenge hazini, sufanya hazinzima dasina e. Alafu moto wo haja hunu, haja haka udo jindakae shefu. Alafu finalmai moto wo harirengea, ani hawari, tijia harengea manyanyari telefona na muhibia. Wasiabu wa mtoa, ani wa mlungu hazini, ye moto hariha mbagu joja anambie. Alafu wakanza kabala kwa nikalilia wanlahe mtuweja tizamba. Finalement, tiramboka odu waka mamesha, odu wapeu, uwe hazia hawa ufitino wa komori, uendai huka wati mjimzima. Alafu yo suje kwa wati prepare njeni ifanyo na weshe yo. Na kesto ni uzisao, uziku wangu tiramu, na kesto ni uzisao, pasko ni tijani umeni, shakwa tijani umeni hangu wa mine papi hangu wa mfanyo wazi. Ngolo halisi, ya wanu mbriye fiti ni mbuka tolu hazi, ni bala mbure kwa mtihara ula hengezo wa ihunu, amuzisho pasko Nono rohombi, shana renti hizo baga jofanya sujia hayo special. Jofanya sujia baba, ya maraba menji. Ok, mtukufu. Ok, maraba menji. Watukufu, nyezi mgu narnike khatima jema. Yarnike musomema. Yarijale joka na hili hundu niani. Rido jwa ya ukaya, ntina uzi ya hosheleziza. Hani mgu natukanti ya jangaliye. Hukana manzani suru maparoshili ya na hafu. Hukana jirani wa haho wakaumanza wakaumona hafu. Hukana koko haho hakayabu wakaumanza hafu. Hukana wangu wakaproshinawe wala wa kwati duniani.
Et pourquoi c'est le djihad yao? Zabangi manam me ujrondu ya ukaya wede mwenye urendanayi bahari ngawe na kirtasi ngawe na sejur. Gorongo manam shio baka sinarongo zahe ili homurendanayi huduwa zaka jomke nisha ulale kakujua. Ijomke nishiha. Wenji haina usiku ngabuwa fao. Haina usiku ngabuwa lewao. Dijanga buwa nasho hangu walue ya buwa onesa ukaya ile foto waliwono ngwa kumanteo. Ye manam me ngwa juu mafishi ngwa uyabu ngwa zambao. Et madame Mehamed, vous avez pensé, il est futur, Changouane est présent. Gouane est présent. Il y a aucun intimide de madame Mche. Vous dérangez madame Mche. Vous faites tout pour toi, madame Mche, vous avez fait. Vous avez fait la hawazi. Il y a un peu de temps. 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 Et vous avez pensé, Zidjao. Vous pensez à ça. Bari kwa nzuwa menye manamshi. Haini mdujo na le foto le manamshi. Ngurambo ya uke manamshi kajaka ujua kakuturu la foto. Yabu manamshi kana ujua usijini. Nyezi mwana niki khatima jima watokofu. Nyezi mwana niki muso mwena. Nyezi mwana ngezi zero. Ima nadamu shinu hindi. Likawa nadamu wanga. Na mjie suru YouTube. Mangaleze hufaza hafula. Baga mjoo na wanadamu ikawo. Ngwa rongo wawo mnyezi mungu hawarengezero. Ngwa enda wawo mnyezi mungu hawarengezero. Ngwa magari ni wabali ya magari mnyezi mungu hawarengezero. Wakansi ngwa harma mahalisi mnyezi mungu hawarengezero. Na mjeso YouTube mwangalie uwanada mwafao hahafu laikao kwa tsiwa wade. Aparte de ce moment-là, je me suis dit que je suis un peu plus lawe. Je suis un peu plus jeune. Je suis YouTube peu plus jeune. Je suis un peu Hudunga na doni manzani wahu mtlia kuplu ba hudanguha. Mnyezi mga hutamani. Gawo msiri ni mnyezi mga nike. Yizo. Gawo msiri ni ngo hutubu ngo swadi mnyezi mga hutamani. Mnyezi mga najailie. Rike vadzima nandu wao. Gawo torabu ni ngo zinu mnyezi mga hutamani. Wanade mungo waga. Mduwa za stari tsoda ya heya sursen. Iho pari. Harma konseri ya fadirakti mduwa za. E pulkwa patua, pulkwa pamua. Yemindo mikaire hana mtume Muhammad mikaire rahana wana mtume Muhammad yemikaire rahana Fatuma wana wa mtume yemikaire rahana masahaba na wawafu yemimi comment tu jokufa watukufu na rishini wa joka wenda hewe mbuna tsendi hali hasara mungu jo yurohifa nga jo ziwana bafutanjeo. Hokabuli ni hulango joka ubaki. Yekawe mgu mwema gojo munga malaika wema. Wasura njema. Mnyezi mga honeshe mwenje. Harumale kabuli la. Yekawe manada mwapeo wa upasheo. Umenyamiji. Na utuwa nguzangu. Wallahi na mnyezi mgu malaika wa itlisu. Wa anthabu. Duajuja wa uhimilie. Manada muduhamba ya laitani kontuturaba. Zinu tika wambilo, tika inyore. Zinu tika urongozi wanja kaza zishie. Watukufu. Nyezi muna niki khatima njima. Yari jaili hason sipi alihisenro. Yari jaili haini mruluna hikma na fikira. Yoreda mrumshahenai. Yanjiankili. Yeroho ya heibuhe. Yaunuka ya mrumshe. We mruka mrudinai. Mtualaka ankiba. Mrumshe wa mdola wanezo ngoza hike. Jakaobili wame gorongo msijini. Geja kabidi wame gompible dans les réseaux sociaux. Mrumshe ika uhumlole shara shangu na mtume. Ika unga una foto laha. Wamtina foto laha wazi. Geja kabidi wame gwa lipiblie. Gena beholirenga ulibeshe mzadzahi mwenye humzaya. Gena beholirenga ulipiblie na mafacebooku. Ya bobo mana de mwazifanya. Kasuli ya uka mnyezi mgu ujohuliba. Sha insha Allah kana ulibi wanashoho kwa jahuluba. Sha mnyezi mgu ujohuliba wawo uparoni ya aibu. Wanada mwati pado joka ya uledi ya rege mrumshahe ya mtirele foto ya mafishi. Atampaka liyavo. Long vi avu watokofu. Mnyezi mgu ujohuliba leji uka na heri. Yari sami hii ema kusane madhambi. Haini mriaride ya yarimenase ya makalimamai. Ni wajoka ulide ya warimenase. Wallahi na mnyezi mgu garjuwa samihi. Haukaya shetani yohu jabahanikao. Yohu tunilia vanikao walu baya. Vanikao walu problem. Gari aminiu wala garjuwa ya ukaya. Wallahi na mnyezi mgu. Nardu. Swali na umbaze duwa. Na uri aundu billahi na shetani rajim. Mnyezi mgu ya rehuli na shetani.
hauka yangu kujonoka wenda mido ulongo wenda mido wambu shabu bango ni kiyama shetani kujuamba la talumu ni walumu amfusakum lauma nafusamu ya hobo mana edamu timlaumu baku januo na hene jitola ndo ya jokaba haono shetani unizaini shetani kujoka na ze koreksyo za hosoma mnyezi mungu hepuvu alikaudu ya kani ya kajuma usubi wanadamu nabu mwanadamu kujoka uhunde sankso yaho wakati kau hukubali shetani ahubilisi ili haunjia juma ufedhehi na upasheo na unjia wangu zungoni na ufanya mafote hawazi na upibliwa na shohaku watu binadamu hata mpaka liyavo boom long viyavo insha Allah mnyezi mungu narnike muso mwema na hatima njema ya jahili kwa wanadamu wadweshe lezizana wadwambila na njema ili zishonje ya mjomba woi mnyezi mungu ya mpinise ya dojoka ya izo yafanya izo kazirendo rambia mwana mshatu ya ukaya rengale foto ulipiblie ulionese wanadamu woi uliumambi uaktive pisi yaho na koneksyo yaho usike muhara nae mwana mshuhangu au kaya ngawe muhara honjia harmarezo sosio bade mwana mengu upare yuhu menas ngawe muhara honjia harmarezo sosio bade mwana mengu upare yuhu intimide utike muhara bu mwana mshuhangu atampaka de abo boom long vi avu insha Allah nyezi mgu na hifadhu wa maore ya hifadhu wa angajianu anzuanu wa mwali ya hifadhu sheswasha maore amani na usalama ndio reyanzao nyezi mgu ya behe amana mwasheswasha maore ya tuwe mavua yunu wanada mwapeu zero mgu sheswasha maore wanruwa insharma ampe wa insharma tranquilite wa hanzahi rabbala alamin hata mpaka deyabo boom long vi avu insha Allah.